alikuwa na mwaga. Na wewe utapokea vipi uhai? Utaupokea vipi uhai? Unaupokea kwa njia ya imani. Hauendi tena Kaivali ukaanze kuteka damu yake, unapokea kwa imani. Na wengine wanauliza, mimi nitapokea vipi? Nitakuwa vipi na imani? Mimi sina imani. Nataka kuwa na imani, niamini kuwa Yesu alinifilia. Maandiko yanatuambia kitabu cha Warumi 10:17 ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kadri unavyosikia neno la Mungu ndivyo imani inavyojaa moyoni mwako. Ndugu yangu, lazima uamini. Lazima usikie na uamini. Na uwezi amini kitu ambacho haujaelewa. Lazima uelewe ndivyo uweze kuamini. Na ukiamini, ndugu yangu, hii leo maandiko anasema baada ya kuamini unakiri. Warumi 10:10 una maandiko anasema tunaamini kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Ndugu yangu, all you need ni kuamini kutoka kwa moyo wako ili uwe mwenye haki, na baada ya hapo ni kukiri. Kukiri ni kuambia Yesu Kristo, nimekubali yale ambayo ulinena. Kuishi maisha ambayo yanakiri Kristo. Kukiri peke yake. Maandiko yanasema amini na ukiri na utapata uzima wa milele. Hakuna kitu unalipa, wala hakuna kitu unafanya, wala hakuna kanisa unaingia, wala hakuna chochote unahitajika kutoa ili upate uzima wa milele. Uzima wa milele ni wa bure. Ili yoyote anayeamini anakuwa kiumbe kipya. Ndugu yangu, nimempatia the 5 steps ambazo unahitaji ili ukombolewe. Ya kwanza nimesema, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Ukubali situation yako. Ya pili, lazima usikie habari njema. Jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako kulingana na maandiko. Na la tatu, lazima uelewe kwa nini Yesu ilibidi amwage damu yake kwa msalaba. Na ukishaelewa, la nne ni kuamini. Lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Uamini ni kweli ni Yesu peke yake angenikomboa. Na baada ya kuamini, ndugu yangu, ni kukiri. Ukiri, kukiri ni kukubaliana na Yesu. Nimekubali Yesu. Kumwambia ni kweli, ni kama mapenzi. Kuokoka ni kama mapenzi. Mpaka wewe mwenyewe ukubali. Hakuna mtu anaweza jua moyo wako. Ukipenda mtu ni wewe peke yako unajua. Ni wewe peke yako unaweza kiri. Ni wewe peke yako unaona vile unasikia. Na kukiri ni kuonyesha. Hata ukiwa unapenda mtu, lazima utamwelezea kupitia kukiri. Unamsaidia, unaongea na yeye, unamzungumzia. Huko ni kukiri. Na ndivyo Yesu akasema, lazima ukiri, lazima uonyeshe. Na ndugu yangu, hii leo nimewaletea hii habari njema ili muweze kukombolewa. Kwa sababu muda unayoyoma, siku zinasonga, na watu wengi bado wako pale walipo. Unajua kabisa mambo hayaendi sawa. Unajua vizuri sana kuwa tuko nyakati za mwisho. Tuko kipindi cha lala salama. Yesu Kristo ako karibu kurejea. Lakini ni wangapi wanakubali na kusema kweli, Kristo nisaidie siku hizi za mwisho ili mimi nisije nikakufa na nikaangamia. Nakumbuka siku moja utasimama ana kwa ana na Yesu Kristo siku ya hukumu, na atakuuliza kwa nini haujawahi kombolewa. Watu wengi wanafikiri ya kwamba atambia Yesu, Yesu unajua sijawahi sikia habari njema. Lakini hii leo umesikia. Alitutuma hapa kwa sababu yako, ili ukisimama ana kwa ana na yeye na kuulize kwa nini hujawahi kombolewa, hiyo siku hautakuwa na cha kupinga. Atakuambia ulisikia hiyo siku na ukakaza moyo wako. Lakini ndugu yangu, dada yangu, kama unasikia sauti ya Mungu na Mungu anakuzungumzia kwa moyo wako, usikaze moyo wako, usikue mgumu.
kwa sababu leo hii ndio siku ya kukombolewa. Lazima uwe kiumbe kipya, ugeuke, na maandiko yanasema aliye na mwana yuko na uhai, na huyu ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo, ambaye alikuja kutukomboa. Na kama umesikia hiyo habari njema, haidhuru umefanya nini, ndugu yangu, usianze kujiogopea eti wasema dhambi zangu ni nyingi sana, eti mimi ni mbaya zaidi, Mungu aweze akanisamehe. Ndugu yangu, dada yangu, hakuna mtu amefika mwisho asikombolewe. Hakuna mtu amefika mwisho asiweze kuona ufalme wa Mungu. Mungu anaweza akakomboa mtu yoyote. Sisi unatuona hapa, si eti tulikuwa watu wazuri, tulikuwa tuna lewa kila siku, tulikuwa tunaokotwa kwa mitaro kila siku, tulikuwa tunavuta mabomu kila siku, marungi kila siku, lakini Yesu alipotukomboa tukakuwa viumbe vipya, na ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Na hii leo unaweza kuwa mtu tofauti. Unaweza kuwa mtu tofauti. Mungu anaweza kukukomboa. Na popote ulipo, mahali umeketi au umesimama au mahali unafanya kazi yako, ningependa tukiri pamoja ili uweze kuwa kiumbe kipya na Mungu aweze kulifuta jina lako kwenye kitabu cha mauti na aweze kuliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Na hii leo utakuwa mtu tofauti. Na ukumbuke, ukikombolewa hauwezi kupoteza wokovu wako, kwa sababu wokovu ni kujua, na maandiko yanasema ukijua ukweli utakuwa huru. Ukijua ukweli, huo ukweli utakuweka huru, na ukiwekwa huru na mwana wa Mungu utakuwa huru kabisa. Huu sio wokovu wa muda, huu ni wokovu wa milele. Wokovu wa milele, eternal salvation. Wale wanakuambia unaweza poteza wokovu, hao ni waongo. Wanataka wakuketishe ukiogopa kila siku eti nani amebackslide. Uongo. Hauwezi kosa, hauwezi ukasahau baba yako, hauwezi ukasahau mama yako. Sasa utasahau Mungu vipi kama ameshakuwa babako? Maandiko yanasema you can never lose salvation, kwa sababu salvation, it is an eternal salvation. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. So ukijua ukweli utakuwa kiumbe kipya. Na hii leo ningependa tuweze kuomba pamoja, na utakuwa mtu tofauti. Una permit? Kwa nini permit ya maombi? Kelele, mambo ya Mungu ni kelele. Nani tumempigia kelele? Tunahubiri injili pamoja, na basi utakuwa kiumbe ndani ya amani na ya upendo. Rudia nyuma yangu, sema Mungu Baba, naja mbele yako, nawapenda. Nimesikia habari njema, nimesikia jinsi ulimtuma mwanao Yesu Kristo akakuja ulimwenguni akakufa kwa sababu ya dhambi zangu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hii leo nimemkubali, nifanye mtu tofauti. Yesu anawapenda. Nifute jina langu kutoka kitabu cha mauti, na ukiandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipatie Roho wako Mtakatifu aweze kuishi nami milele. Kutoka hii leo nimekombolewa, na kamwe sitarudi nyuma. Amen. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, jua wewe umekuwa mtu tofauti. Yesu Kristo amekukomboa, na hauwezi ukapoteza wokovu wako. Itafute Biblia nzuri, zidi kusoma na kuomba, kwa sababu kuokoka ni kuzungumza na Mungu. Kuokoka ni kuzungumza na Mungu. Hauwezi ukawa kwa uhusiano ambao hauzungumzi. Lazima uzungumze na Mungu, na tunazungumza na Mungu kwa njia ya maombi, na yeye anazungumza na sisi kwa njia ya maandiko. Tafuta Biblia nzuri, zidi kusoma, zidi kujua ni nini Mungu anasema. Na ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, jua wewe ni mtu tofauti. Nashukuru sana mmetusikiliza kwa huu muda. Mungu awabariki na awe na nyinyi. Na hapa tuna vijikaratasi kidogo ambazo zimeandikwa Yesu anakupenda. Tafadhali pokea moja, ukiziona
ili uweze kuzidi kusoma hiyo mistari ambayo iko hapa, kujua jinsi unaweza zidi kumjua Mungu hata zaidi. Na pia waweza muhubiria mwenzako nyumbani, ni za bure, haziuzwe. Tafadhali pokea moja na uzidi kuendelea kujua ukweli. Hadi wakati ujao, Mungu awabariki na muwe na siku njema.